Kwa majina yangu naitwa Dana Dosoito. Naishi katika kijiji ya Rotian. Mimi ni CHV Community Health Volunteer. Kazi yangu katika kijiji ni kuhamasisha wananchi umuhimu wa chanjo ama umuhimu wa kupeleka mtoto katika chanjo. Kama CHV niliweza kwenda training na nikafunzwa niwe immunization champion. Si kuweza kuragarega nikaenda katika kijiji nikawafunza wananchi kuhusu umuhimu wa chanjo. Kaanza kufanya public participation ambayo wananchi walikuja kwa wingi na tukawafunza stages ama viwango vya budget katika county. Kama sisi wana kijiji tuliweza andikia county government barua kuhusu ile budget ambayo ya chanjo. County walipopokea walipokea vizuri na wakatupatia report ambayo tulipenda kutukua wananchi. Tunashukuru kabisa county government kwa zile pesa sahi wametupatia, milioni 60. Tuliposikia hiyo pesa tumeongezewa, tulifurahi kabisa na hata tunawaambia asanti kwa sababu ya hayo. Mimi sasa nimepata nguvu ya kuingia kijiji kabisa kuhamasisha na hata wananchi sasa wanajua kitu kidogo ikifanyika kuhusiana na chanjo wanaelewa.